Assalamu alaikum, watu wangu wa kwetu. Niko ma vitu zenu situ mekuja na zetu. Nomba kwanza settle, nikurudishe ghetto. Ukwetu mangoto hadi meno zote metal. Tension, mutembe na watu tano mental. Mention, ganji ndo inafanya gatu settle. Question, nini ngine kasido kwa mbosho. Inatulizanga rona, inatesa kaki bomb. Taliban ni haram, squeeze ni tuanga madam. Mahadam, mahanjam, vutagam, lazadam. Watagwan ni salam, kwenye gram, mama gwan. Mama lao kwa game, squeeze wanani taka mama. Taliban ka haram, lakini kwangu halal. Mina kata janga mam, kana nitajati papi. Daddy, mindo nafanyaga kana gam. Once, twice, nisha soma game, this my time to play. Disrespect in this case, me no mistress. Neza tell the difference, your influence me ni different. Neza call your preference, to shock off interest. Catch me kwenye internet, me attacking bila defense. My mistress, my empress, 10-10 wendo preference. Nili kucheki Pinterest, your topless kani interest. The prettiest, the dittiest, the best I've ever seen yet. Mependa zako assets, I'm ready jo kutest them. Haka kato toka juzi, kano juzi wa mambuzi. Badwa kajakata nyuzi, no kana wa confused. Kali si punguzi, fanye ni uchunguzi. Drop a bit, step aside, let me kill where I kill. Nasikia wameza matusi, watu nilio na mambuzi. Sasa ni maleta B, na malizia na usi. Usi ni advice, taka ni mekuja juzi. Tipsy ni kio kongoma, mindo vye mchuzi.